Gavana wa Kakamega Fernandez Barasa anaunga mkono azma ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika. Aidha, Barasa anapinga dhana kuwa jukumu hilo litapunguza ushawishi wa kisiasa wa Odinga kitaifa. Ikiwa atachaguliwa na wanachama wa tume ya muungano wa Afrika, Odinga atakuwa madarakani hadi mwaka 2029, miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu ujao wa Kenya. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega nataka kujiunga na viongozi wengine hapa Kakamega County na Kenya mzima to support my party leader Raila Amolo Odinga for the application to be the AU chairman of Africa.